Na asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Tumeingia katika hii ni awamu ya mwisho hii ya lala salama, lakini bado hatujafika kule sana, lakini ina maana kwamba ndo tunaelekea. Tulipoanza pia tulikuwa tunazungumza kuhusiana na funga hii sio tu ya Waislamu, bali pia kuna Wakristo ambao wana pitia hiki kipindi cha kufunga katika muda huu, na pia nina hakika kwa namna moja au nyingine wanapata manufaa kuhusiana na vile vitu ambavyo wanastahili kuzingatia ili kufanya funga yao iwe sawa. Kupata ufahamu zaidi kuhusiana na funga ambayo inaendeshwa na wenzetu wa dini ya Kikristo, tunaungana sasa na mwanahabari wetu Bonfas Barasa ambaye yuko Samburu, atueleze tu kwa kina. Tuambie Bonfas, pengine unazungumza na nani na ni kwa faida gani yule ambaye ana tutazama kwa sasa. Mwanamisi ya madi, ni kipindi cha mifungo. Tumeona waumini wa dini ya Kiislamu wakianza mwezi mtukufu wa Ramadhan, hivyo kiwa mojawapo ya fungo tano muhimu sana katika dini ya Kiislamu. Na pia ifahamike kwamba waumini wa Katoliki au wa dini ya Katoliki wamekuwa katika mfungo wa Kwaresma, na mfungo huu utakuwa unatamatika katika majuma mawili yajayo. Hivi tunavyoliweka swala hili kwenye mizani hii leo, mifungo hii ina faida ipi kiafya? Tunaye padri wa kanisa Katoliki John kutoka katika parokia au dayasisi ya Samburu, dayasisi ya Maral, kuweka swala hili wazi. Je, kwa Katoliki, wa Kristo Katoliki wanaoshiriki mfungo wa Kwaresma, una umuhimu upi kiafya? Mwanzo jifahamishe kwa faida ya watazamaji wetu. Na tunapozamia swala hili zima, mfungo wa Kwaresma una faida zipi za kiafya kwa waumini wanaoshiriki mfungo huu? Kwa majina naitwa Father John Dida, pastoral coordinator wa Catholic Diocese of Maralal. Asante sana Baraza. Mfungo huu wa Kwaresima ni kipindi ambacho wote wanaalikwa kufanya sala, kuwa na mfungo wa Kwaresima, mfungo wa kujinyima, na katika njia ya kipekee kutenda matendo ya huruma na kutafakari neno la Mungu. Je, mfungo huu una faida zote za kiafya kwa Kristo na ushiriki? Yeah, ina faida. Kwanza kabisa, okay, kuna sheria ya kanisa ambayo watoto wadogo na wale ambao ni wagonjwa hawa, kwa sababu ya sababu za afya, wanaalikwa wasiweze kufunga katika hali ya chakula, lakini wadumu katika sala na kubeba bibi afya yao kama msalaba kumfuata Yesu Kristo. Na kwa wale ambao wako na afya nzuri, wanaalikwa katika njia ya kipekee siku za Jumatano ya Majifu, Ijumaa Kuu ama Ijumaa za Kwaresima kuweza kufunga, na hasa kufunga pengine nyama, na kufunga mwenendo mbaya, tabia mbaya, kufunga pengine starehe, na kuweza kumkaribia Kristo katika imani, katika matumaini na katika mapendo. Mgonjwa ambaye anashiriki mfungo wa Kwaresma anapaswa kula chakula cha aina gani? Mgonjwa kwanza atafuata advice ya daktari. Ya pili, you know, ana jaribu katika kufuata yale ambayo daktari anasema, basi pia katika imani yake anafuata kuto shiriki katika yale ambayo pengine yatamleta chini katika imani yake. Mwanamisi Madi, kikubwa ambacho nimeweza kujifunza hapa ni kwamba hata wale ambao wanapenda kula sana, endapo kwamba mtajinyima kwa nafasi moja ama nyingine, kupunguza lishe ama chakula ambacho umezoea kukila, pengine ule mara moja kwa siku au mara mbili, ni nafasi moja muru ambayo inakunafasisha kumkaribia Mwenyezi Mungu. Sijui kama ni kweli, lakini wengine wetu kama sisi, basi itatupasa tufanye hima kuona tunapunguza kumkaribia Mwenyezi Mungu. Na asante sana mwanahabari wetu huyo Bonfas kutoka Samburu akitueleza kwa muktasari tu yale ambayo wenzetu wa dini ya Kikristo wanayapitia, haswa wa Katoliki katika msimu huu wao wa mfungo. Na kama kawaida ya Jukwaa la Afya, huwa tunapenda kusikia maoni na michango ya wanahabari wetu kutoka maeneo mbalimbali. Tumeanza na hao kina Asiba kule Barasa. Hivi sasa naarifiwa kwamba moja kwa moja twende tuzungumze ama tunapatana na Ruben Mutochi ambaye pia naye atakuwa anachangia mada yetu kwa sasa. Kwako Robin. Mbali na faida za kidini mwezi huu wa Ramadhan,
zoezi la kufunga lina faida zake. Ningependa kusema umuhimu wa kufunga kwa hii Ramadhan ni inasaidia mwili kupunguza na pia roho kupika vizuri. Mtume sallallahu alayhi wa sallam ndo ametujulisha kwamba saum ni jambo muhimu sana katika afya. Akatuambia sumu taswihu. Asema fungeni ili mpate afya. Yaani bimaana saum ni afya. Na mtu akiwa hali sana chakula na taban chakula ndio inasababisha maradhi yote ya sahi. Mtu akila zaidi ya kishiba ndio kila aina maradhi inafanya nini? Inapatikana ndani yake. Ndio tukafundishwa baadhi ya adabu ya namna ya kula. Hata sisi pia tukila tusishibe sana, ni tule tu tupate nguvu ya kufanya kazi zetu. Sigara, pombe na hizo aina za zinadhuru afya watu. Hasa sigara imeandikwa kabisa mtu hii itakudhuru afya yako. Kwa hiyo faida yake ni kwamba mtu akiepuka ile pia, akiwacha pombe, akiwacha hiyo sigara, itamsaidia kwa nini? Itamhifadhia afya yake. Hiyo kwa wale ambao kwamba mathala wanatumia hayo hizo vitu wasijidhuru nafsi zao, ni katika dini pia ni makosa, waweze kuepuka wasijidhuru nafsi zao ili waweze kuhifadhi afya yao. Kwa hivyo dini inachunga sana afya ya mtu. Mambo kama mtu kana kama mambo kana gas iko na sukari sasa iko na afya kubwa sana. Juu wakati inafuturu ndio unafurahi sana hiyo masaa. Kwa sababu unafungua na furaha. Ile chakula ambayo unakulanga daily imebungua. Ikibungua hiyo chakula afya yako anazidi tena. Sasa ndio tunasema hiyo ni kitu kubwa kwa jamii ya binadamu wote. Ruben Motochi, Runinga ya Citizen, County ya Narok. Na asante sana Motochi kwa mchango huo kupitia kwa wakazi wa Narok. Kwa sasa tunakwenda kuzungumza na Enoch Muswi, naye tusikie ni yapi ambayo ametuandalia kuhusiana na mada yetu. Na asante sana kutoka studio, huku tukiangalia hii mada ya kufunga na kutokula saa zile watu kwa maombi ama sehemu tofauti. Leo tuko hapa Machakos ambapo tunaungana na mhubiri mmoja wa kanisa la ABC katika eneo la Machakos, atuelezee hisia zake na nini anajua kuhusu kufunga. Karibu, naanze na majina alafu utuelezee. Majina yangu naitwa Evangelist Musioki kutoka la ABC Africa Brotherhood Church. Kila ambacho ningependa kuzungumzia kuhusiana na hili swala la kufunga, hili sala la kufunga ni jambo ambalo lilikuwa kitambo. Nayo Mwenyezi Mungu aliweza kuwafunza watume wake dhidi ya kufunga. Na kufunga sieti ni kitu ambacho mtu anafikiria kutoka kilini mwake, lakini ni kitu ambacho kinatoka nafsini mwako. Unakuwa na msukumo dhidi ya kufunga. Na wakati ambapo mtu ameamua kufunga, hanakuanga na mpango. Unaheka mikakati ya kusema kana kwamba siku ile nitaweza kufunga na nitafunga ni kwa ajili ya jambo fulani. Mtu huwa afungi bure tu, lakini unafunga kwa hisia zako, kupitia jambo ambalo liko ndani ya moyoni mwako ambalo ungependa kuliombea ndiposa ukaweza kupata itimisho ya kila ambacho ulikuwa unataka. Na katika hali ya kufunga mwenyewe lazima ukaweze kujitoa na ukaweze kuwa huru. Mwanzo lazima ujiepushe na kukula. Lazima ujiepushe na starehe za anasa. Lazima ukaweze kujiepusha hata na vinywaji. Na wewe mwenyewe ujieke huru na ujiconnect na Mwenyezi Mungu. Katika hali ya kufunga, sisi tunajionyesha kwa kila mtu. Sisi tunaenda ukiambia kila mtu. Lakini inakuwa ni hisia yako mwenyewe, inakuwa ni uhusiano wako na Mwenyezi Mungu, unajicommit katika maombi. Na wakati ambapo umeamua kufunga, lazima mwenyewe ukaweze kukaa katika kipaumbele, katika kuonyeshana kana kwamba wewe mwenyewe kuna kila ambacho umeamua kujifanya. Na hivi basi wakati ambapo umeamua kufunga, wewe mwenyewe lazima uweze kujiamini na ujiulize, siku leo nimeamua kufunga, nikataa kukula, kweli jambo ambalo nimeamua kulifungia yaweza kuwa jambo badala ama nile jitu kuonyesha kana kwamba unataka kula. Ndio yule mwanamke kutoka kanisa la ABC.
Naam, huyo ni mwinjilisti Eunice Musyoki kutoka kanisa la ABC hapa Machakos, ambapo ametupia hisia zao kuhusu kufunga. Kwa sasa sina budi ile kurudisha studio, tuendelee na mjadala. Mimi ni Enoch Musui kutoka kaunti ya Machakos. Na asante sana Enoch Musui, na pia mchango wa evangelisti huyo ambaye ametupatia kuhusiana na mfungo haswa kwa wenzetu wa Kikristo. Tukirudi hapa ndani, maswali ni mengi Fatma, mengine ni ya daktari upande wa pili, lakini kuna huyu mmoja amesema, mimi nikifunga huwa sina hamu ya kula, nakosa hamu ya kula, hata kikombe kimoja cha uji ni vigumu kumaliza, nifanyeje? Na unapokuwa unamjibu huyu, pia nataka umjibu mwingine alikuwa ameuliza, je, sisi wenye tatizo ya ulcers ama gastritis tunaweza kutumia vyakula gani ili tusipate tabu wakati tunafunga? Okay, kwa yule ambaye labda anasumbuka sana na kula, kitu cha kwanza unafaa kuangalia vyakula ambavyo vinajulikana kama nutrient dense foods. Kuna wale watu ambao wanasumbuka sana kupata yani nutrients kutoka kwa chakula. Sasa ukikaa kula, unaweza ukala kitu kimoja ambacho kitakuwa kina kila kitu yani at once. Mfano mzuri ni kama ukiwa labda imefikia wakati wa kufungua, ukanywa kitu kama smoothie, lakini kimewekwa vitu kama moringa ndani, matunda ndani, na aidha mboga kama spinach ndani yake. Umuhimu wa vile ni kwa sababu ukiangalia kitu kama moringa hivi ni kitu natural ambacho kina vitamins na minerals zaidi ya 90, yani kama 94 vitamins na minerals. Sasa mtu kama huyu ambaye hawezi kula kila wakati, appetite inamsumbua, anaweza kula vitu ambavyo akila kwa wakati mmoja yani vinampatia rutuba zaidi au nutrients zaidi. Ni kitu cha kwanza anaweza kujaribu kama smoothie hivyo. Mm-hmm. Aweke kitu light pia kama soup, pia bado inaweza ikamsaidia, lakini soup yenyewe inaweza ikawa na mboga ndani na nyama, na bado itakuwa ni kama ni meal au mlo tayari ambao umekamilika. Mm-hmm. Kwa hivyo hata kama anakula kwa wakati mmoja, hakikisha ameweka kila kitu kwa hicho kitu kimoja, kitamsaidia. Maana hatuwezi tukamwambia akae hivyo bila kula. Lazima apate chakula. Mm-hmm. Lakini kwa kuwa ni mtu ambaye appetite inamsumbua every time akila, yani anaweka kila kitu at once. Kama tu mwanamke ambaye labda yuko kwenye damu yake ya hedhi, unapata saa zingine unasumbuka na appetite. Sasa ule ndo wakati mara nyingi huwa tuna advise wanawake, unatumia vile vitu ambavyo viko nutrient dense, ndo kila wakati mmoja vimekupatia vitamin ya kila aina, vitamin A, vitamin K, D, E, zinapatikana zote kwenye moringa. Sasa ukiweka ile kwenye smoothie, tayari utakuwa umepata vitamins nyingi na minerals, na unaweza ukaongeza maji au kitu kama soup tayari, na bado umepata yani mwili wako umeunawirisha kupitia chakula. Na hawa ambao wana matatizo ya ulcers, sawa, sasa kama huyu wa ulcers na gastritis, hii ni shida inatokamana na gut health, yani kwenye intestines tuseme. Sasa gut health ni kitu ambacho kinasumbuliwa sana na hormones, maana kwenye gut yako hapa ndo hormones zako zinakuwa metabolized. Sasa vyakula ambavyo anaweza kula, jambo la kwanza atavua, nataka tufanye haraka, maana yake nasikia kwamba tunastahili kuvua kwa upande wa pili. Okay, sawa. Kwa hivyo anahitajie tu chakula A, B, C, D. Sawa. Ataavoid vyakula vya mafuta mingi. Mm-hmm. Na vitu ambavyo anaweza kula ni kama matunda. Mm-hmm. Anaweza kutumia vitu kama yogurt. Mm-hmm. Na vitu kama mboga pia bado vitamsaidia, vegetables yani kwa wingi kwenye sahani. Sawa. Fatma, mtu akitaka kupata mafunzo yako zaidi atayapata wapi? Kwenye Wellness KE, kwenye Instagram at well_ske, na pia kwenye Twitter at KE Wellness, na YouTube tunaweka video zetu nyingi za jinsi utakavyoweza kuboresha afya yako. Sawa. Mohamed, dakika nusu pengine, ushauri wako wakati kama huu na ujumbe wote ambao una kwa watazamaji wetu. Na ushauri wangu, Ramadhani hii ni mwezi wa ibada. Wa nyumbani huko mpungizeni kupika, karibuni Arabian, tuko kwa ajili yenu kuwapikia. Hapo baada ya swala, baada ya kufuturu, tuko na msikiti tarawe, tunajumuika kwa pamoja kwa furaha na upendo inshallah. Sawa. Kwa hivyo wapunguze mapishi, waje mtawafanyia wao, wahakikishe kwamba wanatilia mkazo. Kabisa. Sawa. Daktari upande wa pili huko, nataka utoe kauli ya mwisho wakati tunapokuwa tunamaliza mada yetu. Shukrani sana mwana. Pengine siku nyingine utanialika pale studio. Naona nyinyi wote ni Waislamu, hamtakula hicho chakula bila ndokila. Lakini hata hivyo sasa pengine kuna magonjwa nilikosa kuambia, kunao eating disorders wakati huu wa mfungo. Saa zingine kuna ile risk ya watu ku develop eating disorders. Kuna ugonjwa unaitwa anorexia, bulimia na hata binge eating. Magonjwa kama hawa can be life threatening, na ni magonjwa psychological,
pahali mtu overtime, kama kuna mtu mmoja ampiga simu hapo akasema akifunga hasiki kula kabisa, anakosa appetite na anakuwa hivyo. So vitu kama hivyo we have to be careful about that. Na tuchunge, people should not develop eating disorders. Kwa kawaida huko Afrika pengine hatujaiona sana, lakini kule ngambo it's a big problem, na kidogo kidogo mashida yameanza kuja huko kwetu. So we need to be very careful, we should not develop disorders. Pengine ukiona mtu amefunga na amekataa kula kabisa na amekataa na anaendelea hivyo, ni muhimu mpeleke aonekane na daktari. Other than that, shukrani sana kwa kunialika leo. Na asante sana, ni daktari huyo Achoka Victor akiwa anasema nasi moja kwa moja kutoka kaunti ya Nakuru.